tunawashukuru sana watu wa Safaricom Foundation kwa kutujengea darasa. Umetusaidia sana kwa sababu mwanzoni tulikuwa natubidi wengine wabaki nyumbani waje mchana, lakini sasa hii itawabidi waje na asubuhi kwa sababu tumepata darasa. Na pia umetusaidia na choo ambacho kwa hatuna na tulikuwa tutumia pamoja na vya walimu, lakini sasa hii umetusaidia sana. Karibuni tena. Their school motto is education is light, and we wanted their light to shine brighter. So that's why we decided to give them a conducive environment to learn by giving them that extra classroom and building them a solid toilet block for the boys. Give them a better environment to study. At least when they are in that classroom, their minds are settled and they are able to focus on their task at hand.